kwa parapanda hizo ndani nishangiri kwamba anajiunga nasi mheshimiwa rais Maroon Commandos. Twende kwa pamoja tunapomkaribisha mheshimiwa rais wa nne anayeondoka ofisini, mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu. Tumpongeze kwa makofi mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Moja, karibu. Moja, mbili, karibu. Mheshimiwa rais, tujiunga nasi kwa sherehe ya leo ya kumpa mamlaka rais wa tano mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu, karibu mheshimiwa Kenyatta, utuongoze kwa sherehe ya leo ya kumwapisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Funga, karibu mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unapojiunga nasi kwa sherehe ya leo. Funga, fungua. Tuendelee kwa watulivu tafadhali. Asante sana mwenzangu, niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wananchi, naomba tujumuike na bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika kwaya kuweza kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie tafadhali. Kuweza kwa gwaride la heshima linaandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya.